ile bati na meja wakiangalia tu. Wala kalo. Aya, kabla tuja wakanyaka kama tinga tinga, ni nani alichukua ile pesa niliweka juu ya super drum? Hey, Calligraph, sija sema mtu yeyote aonge. Hmm? Meja? Yeah. Ile kiboko ya kuachapu uliweka wapi? Kwa kona. Ilete hapa raka raka kwa sababu mnataka kucheza na mimi. Nani nani huyo akuchini ya kitanda? We zombie. Aya, Diamond, utaniambia kama siku hizi we ni panya ama binadamu? Simba loma simba dangote. Ebu toka hapo raka raka, nitakubonda uoi. Hmm? Willy Paul. Sasa leo uliiba na kina nani? Sini nani na yule nani? Oh, mliiba? Hmm? Kwa kina badi na meja? Wakiangalia tu. Ha? Ushaniona nikifanya kwa bank? Sijawahi ona. Kama hujaona, mbona uibe pesa yangu yenye nimefanyia kazi kutoka saa ngapi mpaka saa ngapi? Asubuhi, mchana mpaka jioni. Yawa. Hebu kuja hapa raka raka ulale chini. Hey, wanataka kunimoja. Nataka kukunyorosha kweli kweli. Hmm? Sichemani kwa lopa sana ningi ya ngowa. Cool down. Yagal. Okay.